Ati jana, kuna MP wanasikia wamemea pembe sana. Ati walikuwa wanataka kuja kututoa Jubilee. Kwani walichaguliwa kutuliko? Walichaguliwa kutuliko? Wengine wao hapo walikuwa na kura 25,000 na mimi nilikuwa na 200,280. Sasa hao na mimi ni nani Jubilee kualiko? Alafu nimesikia mwingine hapo. Mimi mnajua Tuju? Mlichagua Tuju? Kuna kura alipata? Sasa bwana Tuju anasema ati tusiende huko. Na hata Jubilee party, deputy party leader ambaye ni deputy president asifike kwa Jubilee. Yeye kwamba ajue nikitafuta kura ya Jubilee, yeye alikuwa amelala kwake nyumba. Aheshimu deputy president wetu ambaye ni deputy leader wa Jubilee. Na siku ambayo tulikuwa tunafanya formation ya Jubilee, Jubilee ikitengenezwa, ambapo tulienda huko Nakuru, wale ambao niliona kwa podium wakiexchange kofia za Jubilee ni Uhuru Muigai Kenyatta na William Samoei Ruto. Na ningetaka nimwambie Tuju, if he is not comfortable with the Jubilee fraternity ama wale ambao wamechaguliwa katika Jubilee ama wenye Jubilee ambao ni sisi watu wa mashinani ama the composition of the Jubilee leadership, he should resign, aende huko kwa Orange House ambao anataka kufanya kazi.